Nataka pia nishukuru wale the business community ambao umeonyesha. Saizi I'm so much passionate about how to make sure kwamba pesa iko ndani ya mifuko ya wananchi hapa Mumias constituency. Kwa sababu tunajua mambo ya kazi imekuwa duni kabisa. Lakini it's all about you kuwa creative and innovative, kuangalia kuona unaweza fanya namna gani. Last week nilikutana na vijana kule nyumbani kwangu. Tukakuwa nao, nataka kuwa na mkutano vijana waniambie wanataka niwafanyie nini. Tukaleta mpango ya ajira, kitu na ajira, vijana kujifunza mambo ya kufanya kazi ya online. Sasa tunaenda kuwa na mkutano na wazee wa baba ambao nao na wa baba ambao ndio msingi wa ane ya economy yetu hapa, hasa sana business people. Na mimi nashukuru sana ABC ndugu yangu hapa Omwami, thank you so much for considering these people ya kwamba Mumias to support their business community wa party, si ndio? So mimi nataka tukae na mkutano alafu na invite wale partners wengine ambao kama hawa ABC wakuje wamwambie programs gani ambazo anaweza mletea nyinyi ili going forward anaweza kuwa productive, kwa sababu tunajua school fees ni kweli, chakula ni kweli, magonjwa kama kuona nyinyi ndio mnazingatia kila kitu. Sasa mimi nataka niwashue 100% my support. Pia tutakuja tukue na mkutano ya women consultative waniambie, pia nitafute mashirika ambao tunaanza kupatana nao ili ya kwamba pia wakuje waelimishe wa mama wapatane nao na tusonge mbele. Sasa katika uongozi wangu sitaacha mtu yote katika maendeleo yao, na kwa sababu tuko hapa katika hii KMTC hapa, tuko na initiative ya kumake sure kwamba hii KMTC inakuwa